WHO alikuwa ametukadiria kwamba itakapofika mwezi wa 4 katikati tutakuwa na wagonjwa 1000 Tanzania. Wamefanya makadirio ya Afrika nzima, na itakapofika mwezi wa 5 katikati, mid-May, tutakuwa na wagonjwa 10,000. Hayo ndiyo makisio ya WHO. Kwa mpaka dakika hii tumesharuka kiunzi cha WHO, kwa sababu leo tangu tumetangaza mgonjwa wa kwanza tarehe 16 March hadi leo, hata nikiangalia kuanzia leo tarehe 8, 9, twendeni mpaka tarehe 15, zimebaki siku 7, tuachumu siku 10. Nipata wagonjwa niseme tu wagonjwa 10 kwa siku 10 watakuwa 100. Kwa bado kwa kweli tuna kila sababu ya kuendelea kumshukuru na kumuomba Mwenyezi Mungu, lakini pia kuendelea kuwahimiza wananchi kuchukua hatua. Lakini leo tunapoongea nanyi viongozi wetu wa dini, wakati tumepata wagonjwa 25, na naomba niliseme hapa kwa sababu nisipolisema sehemu nyingine nitakuwa siwatendei haki wa Tanzania. Tumetoka kwenye maambukizi yanayoletwa kutoka nje ya nchi, imported cases, tuko kwenye local transmission. Ugonjwa tumeletewa kutoka nje. Hivi sasa takwimu za kesi za jana na wiki iliyopita na ya juzi, tumeanza sasa kuambukizana wenyewe kwa wenyewe. Hili viongozi wangu naomba niliweke wazi, it is no longer imported cases. Tumeanza local transmission. Na local transmission ndani ya siku chache tutaingia kwenye community transmission. Maana yake tutapata mgonjwa, hatutajua ameupata wapi ugonjwa. Kwa sababu sasa hivi amekuja mtu akamwambukiza mtu fulani. Ndio maana tunafanya contact tracing. Sasa tukishatoka hapo, unampata mtu hujui ameambukizwa na nani, na ndani ya siku chache tutaweza kuingia katika hatua hiyo. Kwa hiyo lazima niwaambie ukweli viongozi wetu wa dini, nisiwafiche kwamba soon tutaingia kwenye community transmission. Hapo sasa ndio itakuwa bado tunatakiwa kuchukua hatua. Tunaweza kuzuia maambukizi yasiende kwenye jamii, lakini tunahitaji sasa kuongeza jitihada zaidi. Kwa hiyo kubwa mategemeo yetu kwenu viongozi wetu wa dini ni kuendelea kuepuka kadri inavyowezekana mikusanyiko ya watu wengi, na kupata mategemeo yetu tupate ushirikiano wenu katika kuhakikisha kwamba ibada zinaendeshwa katika namna ambayo si hatarishi.